Jukua Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, speaker la bunge la mwananchi Karanda, youth leader wa chama cha Jubilee. Mimi langu nataka kusema hivi, imefika wakati ambayo lazima sisi kama vijana wa taifa la Kenya tukataa mambo kutumika kama tools ya baadhi ya wanasiasa fulani. Nataka niweke kuwe very clear na ileweke vizuri kabisa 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 na ijulikane kabisa ya kwamba iwapo Babu Owino hata simama governor 2027, iwapo Babu Owino hata simama governor wa ODM Nairobi County na ticket ya ODM 2027, tafadhali watu wa ODM musahau governor mwingine ambaye atakuwa anachaguliwa chini ya chama cha ODM. Niko na riso na niko na sababu ya kutosha ya kwamba Honorable Tim Wanyonyi ni ndugu ya Moses Wetangula. Na tumesikia sana sana watu wa ODM wanasema kwamba watambui serikali ya Kenya Kwanza. Hata sisi pia hatutambui Tim Wanyonyi. Tunatambua Babu Owino kama atachaguliwa, kama atapewa ticket na ODM. Ni wapo Honorable Babu Owino Paul Ongili atapewa ticket wa ODM, tuta support fully Honorable Johnson Sakaja, the sitting governor wa Nairobi. Hatuwezi pewa watu kama gunia. Hatunaambiwa tu chukua ile. Hatuwezi. Time imefika sisi kama vijana tumeamua kwamba kama sio Babu Owino ni Johnson Sakaja. Vitu mbili. Sakaja ni Muluya, Tim ni Muluya. Hakuna haja tubadilishe Muluya na Muluya. Kama kubadilishana Jaluo ingie ama Mkikuyu ingie. Kama kubadilishana aidha Jaluo ama Kikuyu. Na kama ni Muluya na Muluya, tutasimama nyuma ya kijana mwenzetu Honorable Johnson Sakaja. Juu ni kijana kama sisi. So imefika wakati tukata ulka ya kutumika sisi kama tools ya watu wengine ambao wao ndio wanakula. Imefika wakati tusemea kwamba kama mnaamini kwamba mnaweza chagua governor wenu na hiyo ticket ambayo ni Wanyonyi, tupatane kwa kiwanja 2027 na Johnson Sakaja. Kama Babu Owino atapewa ticket wa ODM, ninawaambia mnaharibu wakati wenu kuleta mtu mwingine, candidate mwingine. Muluya na Muluya, hiyo automatically Johnson Sakaja, the sitting the governor wa Nairobi, saa 12 anarudi kwa ofisi. Hatutaangalia kabila wala chama. Tutaangalia kijana mwenzetu. Kwa sababu gani Babu aweze pewa? Kama team angekuwa Mukisi, Mukamba, Mukikuyu, tungekubali ya kwamba aletwe. Lakini Muluya Muluya, interest ya watu wachache, tafadhali. The first time, Honorable Tim Wanyonyi, time yako iliisha 2017. Hii wakati ni ya Babu Owino, kama sio Babu Owino, Johnson Sakaja, tunamurisha kwa debe. Na kwa sasa hivi, tunatambua tuko na governor ambaye anafanya kazi, ambaye anaitwa Johnson Sakaja. Ni governor ndiye anafanya kazi sasa hivi. So kama kuna mwingine atakuja tuburand, hati alete, tulete vurugu na Sakaja, ndio wapate influence ya kupata tiketi ya JRS, waseme kwamba tunapigwa, ndio wapate. Hatuna hiyo biashara kama hiyo. Hatuna biashara kama hiyo. Wakati imefika sisi tuuse tools ya watu wengine. Kwa sababu wanajiamini watu wao, tafuteni kura watu wa timu Wanyonyi, tupatane na nyinyi na Babu Owino, kama sio Babu Owino, tupatane na nyinyi na Johnson Sakaja. Tuangalie ni nani ako na vijana. Kama Sakaja amechaguliwa akashinda candidate wa bosi wangu Uhuru Kenyatta, Poli Kapigadhe, pamoja na mkono ya baba Raila Odinga, na kukuwa na chochote, Sakaja huyu hakuwa na chochote, na akasumbuliwa kuhusu makaratasi yake ya kusoma, na baada akatupiga. Sasa leta Sakaja na Tim Wanyonyi, difference ni gani? Hakuna. So ndugu zangu, muna waste time na Tim Wanyonyi. Kama ODM unataka kupata ticket ama kupata governor wa Nairobi, leteni Babu Owino. Na kama Babu Owino kuna, tafadhali hiyo ticket muhang. The first time hiyo ticket yenu itaenda kupotea hapa Nairobi. Ukweli wa mambo. Hatuwezi kuwa tools
ya jamii fulani wanakaa kwa kona ati wasaidiwe. Wametusaidia na nini wao? Wao wenyewe wanatusaidia na nini? Wao wenyewe wametusaidia na nini? Time imefika sisi kama vijana na viongozi lazima tuangalie, tujiangalie sisi wenyewe. Hapa ndiposa wameongana mapema babu wina kataswe ticket. Poleni sana, itakuwa chungu kwenu wakati timu Wanyonyi atakuwa mbunge na atakuwa governor Nairobi. Poleni sana. Wakati imefika tupataneni huko mbele. Kasi babu Johnson Sakaja. Auction tuko nayo. Baba apewe ticket ama tumpigie Johnson Sakaja. Hatuwezi kompoa. Hatutaka kunataka compare kama ni jamii mulea muloya. Different gani? Ni chama. Hatuwezi chagua chama. Tunachagua kitu tunajua. Muda mrefu tumeambia chagueni raundi. ODM kama unataka kushinda mkuwe na governor ya Nairobi. Chagueni mpe ticket wa ODM honorable Paul Ongili aka Babu Owino. Kama kuna sisi vijana wote ambao tuna support Babu Owino, kura zetu tutapigia Johnson Sakaja. Kila mtu akule kwa refu ya kamba yake. Mali imefika sisi yo tools. Hata ukipewa ticket ya ODM unafikiri watu wote wa Babu Owino wa Raila Odinga watakuchagua? Hakuna kitu kama hiyo. Hii ilisha kitambo ndugu yangu. Lazima tulete kitu naitwa nidhamu, democracy. So watu wa timu Wanyonyi tupata nini kwa ground? Tupata nini ground? Tujue mko na kura ngapi? Na mumeamua njia gani tunataka kufanya sasa? Mali imefika. Sisi sio wasisi tu sawa watu wengine. Ground tunataka kujua ni na kina nani ndio wenye ngoma na kina nani ndio wanapiga ngoma. Waisi wa ngoma. Na waisi wa ngoma ni wakina nani? Hatuwezi kuwa tukiamuka tunagandamiswa. Ati election imebaki mwaka 4 na mtu ashainuliwa mkono. Ati wewe ndio utakuwa candidate wetu. My friend, wana ODM auction mbili. Mupoteze kwa timu Wanyonyi ama mpega Babu Owino ticket akue governor. Na sisi ni hakikisho kwangu kama mimi binafsi mjukuu wa bunduki. Kama honorable Paul Ongila atapewa ticket wa governor wa Nairobi hii, mimi kura yangu na marafiki zangu nita make sure ni mobilize tumpigie Johnson Sakaja. Hii mambo tukwambie mpea huyu, difference nini? Kwa nini Babu Owino anagandamizwa? Nini difference? Mutafanya kampeni the first time unaenda kukua na mali, unaenda kukua na shida. Na the first time unaenda kusweat. Aswa watu wa timu Wanyonyi, munaenda kusweat zaidi hapa Nairobi. Hii siasa tunakuja nayo. Lazima tugeuze mambo ya siasa. Tulete vijana. Central umeona imeoka ngoma kwa sababu gani? Maina njenga shawakisha. Nasi sisi pia tunawakisha. Babu Owino na timu Babu Owino, Maina Njenga, Ali Hassan Joho, Simbarati au wote pamoja ukaweka pamoja na Lodemo Lekina. Wanatosha kuongoza hii Kenya yetu. Mambo tukipangwa, tunapangwa left and center. Alafu left and center. Utatuambia tangu kuwe kwa siasa, wewe faida yako unataka kutuletea ni gani? Pili tuambia kuhuyu mule mwenzako ambao unataka kutoa, unataka kumtoa kwa sababu gani? Lazima explain. Unataka kusoka sokaja kwa sababu gani? Si nyinyi wote ni waloya? Mali imefika sisi tumesimama kuanzia saa hii kama huyu kijana mwenzeta pewe ticket vile nimesema kuanzia saa hii mimi na support Sakaja Malise. Kama Babu Owino atapewa ticket hii na hii chama ya ambao wanasukuma watu kwa kuta ni tutampigia Babu Owino. Kama atapewa tunasimama nyuma Johnson Sakaja. Lazima tuambie kwa nini Babu Owino hawezi pewa, hawezi shikulia mkono, aambie Babu wewe tosha. Umetosha kukua governor. Kwa nini timu ndi inapewa? Kwa nini huu timu ndi alizaliwa Babu hakuzaliwa? Mahali imefika ile kitu nafanyika central saa hii. Mahali vile Maina Njenga imewakisha. Hivyo ndio nataka kuwakisha hapa Nairobi. Raundi sisa pa tunaambia chagua huyu. Chagua kupeleka wapi? Wewe utatuambia ni nini unataka kufanya?
vijana wengi hawana ajira. Na sababu hao wengine ndio wanatutumia, wakishapohongana pesa huko, pesa ya ticket, sisi tunabaki tukilia. Hakuna mahali Sakaja aliongana akapewa ticket ya UDA. The same same wameona ya kwamba babu wanahinji na vijana wanampenda, sasa mwenye pesa ameongana mapema ndio apewe ticket ya ODM. The first time, ndugu yangu, unaenda kuhakisha hiyo ticket ya ODM nayo jiko kwako nyumbani. The first time. So watu wa timu Wanyonyi na Florence tupatane naye kwa ground. Tunataka kujua Florence akuna kura ngapi ambaye atapea timu Wanyonyi. Na tunataka kujua kama kama Sakaja alishinda watu wa ODM na Jubilee na Wiper pamoja, sasa ako kwa serikali na unataka kutuletea candidate ambaye tujapenda sisi kama vijana, tuconvince kwamba huyu candidate wenu atashinda na njia gani? Hiyo ndio swali simple tunajiuliza. Vijana Kenya mzima lazima tusimame nyuma ya vijana wenzetu. Team sio kijana. Sakaja ni kijana. Kama ni Muluya na Muluya, tutasimama nyuma ya kijana mwenzetu kama Johnson Sakaja. Na kama ni kubadilisha, tulete kijana ambaye ni Babu Wino. Ndipo sasa kiti ya president 2027 tumechagua Maina Njenga, ni kijana mwenzetu. Hivyo ndio unaona kwamba Kalonzo pia anakaa, anangoja Raila Odinga. The same same team anakaa, anangoja Raila Odinga. Muendelee kumngoja. Mungoje kabisa. The first time siasa yetu sisi sio tuli zenu. Ukishaonga mtu mmoja uko na shware ya kwamba hao jamaa wote ni wetu. Sisi ni mali yenu. Sisi ni mali ya vijana wenzetu. Sisi ni mali ya vijana wenzetu. Tumechoka na siasa ya walagai. Siasa ya hoteli. Siasa ya shilingi mbili. Afadhali chagwe kijana mwenzangu, niende kwangu nikisema nilichagua kijana mwenzangu kuliko nichagwe mzee ambaye aliongana mtu mwingine ambaye simjui. So Florence, kuja kwa ground Nairobi mzima constituency 17, mtafutie timu Wanyonyi kura. Sisi pia tunataka kumtafutia Babu Wino. Kama sio yeye, tunamtafutia Sakaja kura, tuangalie mtatushinda na kura ngapi. Huyu Kalonzo pia endelea kukaa. Kaa kabisa Honorable Kalonzo. Ngoja baba kuinue mkono. Wakati unangoja, sisi tumeshapanga, tuko na Maina Njenga, gari zetu zimetoka. Tunataka kujua, wewe endelea kungoja. Na hii gari yetu na Maina Njenga, tutakuuliza wewe Kalonzo, share yetu itakuwa ngapi katika migao yetu na Maina Njenga. Mali imefika. Sisi kama vijana lazima tu support vijana wetu. Mali imefika. Lazima tukatae dhuluma. Mambo ba wengine wanatudhulumu muda mrefu. Central tumekuja na dawa ya William Ruto na Mr. Gashagwa ya kwamba 2027 tunachagua Maina Njenga kama president wa taifa letu ya Kenya. Amegandamizwa, amedhulumiwa, amepigwa risasi bila makosa na bila tia. Mali imefika, mtoto ya maskini lazima pia kuwe president. Ambaye ni mtoto wa maskini ni Maina Njenga, ni mtoto ya maskini. Mtoto ya maskini ni Babu Wino. Mtoto wa maskini ni Johnson Sakaja. Lazima tutafautishe wenye mali na maskini. Hatuwezi chesa ngoma ya wengine. Hadi wanatuchukua. Hatuwezi. Honorable Tim Wanyonyi, utaanguka kwa sababu Florence, sikufichi. Ukweli wa mambo. Utaanguka kwa sababu Florence. Anacheza na pesa zako, endelea kucheza na pesa zako. Hatuwezi ona Tim Wanyonyi kwa sababu huyu mama. Sasa wewe mwanadada, tunakuuliza swali simple. Uko na kura ngapi utapea Tim Wanyonyi? Na sisi vijana tuko na kura ngapi ambazo tutakupea Tim Wanyonyi? So Tim Wanyonyi, chagua kitu moja. Kama ni Florence, baki na yeye. Kura moja. Hatuwezi kuwa tools ya Florence.
So timu Wanyonyi utapoteza kura kwa sababu Florence. Mali imefika, lazima tuambie viongozi kweli. Mimi siwezi chagua PA. Florence asimami governor, timu Wanyonyi anasimama governor. Na ameweka gap between timu Wanyonyi na yeye. Endelea kuweka gap. Tunataka kujua mali inafika. Endelea kuweka gap. Endelea. Tumekwambia tuko na auction. Mpe hiyo timu Wanyonyi. Johnson Sakaja saa 12 anarudi kwa ofisi. Asanteni sana na Mungu awabariki.